Atoweza keti. Na sasa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme na kiongozi wa kanisa, kabla ya kupaa mbinguni, alipeana vipawa kwa watu ili mwili wake Kristo uimalike. Tumekusanyika hapa kama chama cha Presbytery ya Nairobi Central kumuingiza Reverend Felix Murithi Geshonge katika uchungaji wa parokia hii ya Bahati Matters, na katika tendo hili la kanisa la Kipresbytery ya Afrika Mashariki linakiri ya kwamba ni sehemu ya kanisa takatifu la ulimwengu wote, likimwabudu Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, likiamini injili ya neema na upendo wa Mungu, ambaye katika hiyo Yesu Kristo alitoa mwili wa kibinadamu, akafa na kufufuka kutoka kwa wafu kwa ajili ya wokovu wetu. Likiwa na utii kwake Kristo kuwa yeye ndiye kichwa na mambo yote katika kanisa lake, likitegemea ahadi ya kufanywa upya na kuongozwa na Roho Mtakatifu, likihubiri msamaha wa dhambi na kukubaliwa na Mungu kwa njia ya imani katika Kristo na karama ya uzima wa milele, likitumika kwa bidii kueneza ufalme wa Mungu kote duniani. Kanisa hili linakubali neno la Mungu lilo katika maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya kuwa ndio kanuni kuu ya imani na maisha. Tena linakubali maungamo ya imani makuu yajulikanayo kama imani ya mitume na imani ya Nikea kuwa yaonyesha kweli imani ya kanisa. Linapokea kama kanuni yake ndogo mambo ya imani yaliyofupishwa ambayo yamechaguliwa kutoka katika hati ya pili ya hati za masharti na kanuni kuu za imani za kanisa la Presbytery cha Afrika Mashariki. Linadai kuwa linayo haki kueleza kanuni, kutafsiri au kubadilisha kidogo hati hiyo kwa kutegemea ahadi ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Walakini, siku zote linakubaliana na neno la Mungu na mafundisho makuu ya imani ya Kristo yaliyo katika maungamo ya imani yaliyokwisha tanjwa, na ambaye kukubaliana nayo kutategemea uamuzi wa kanisa peke yake. Na likiheshimu uhuru wa kutoa maoni juu ya mambo ambayo hayaingii katika msingi wa kanuni ya imani. Asante mchungaji, tunaendelea in view of this declaration. Unafaa kujibu maswali yafuatayo. This is a church that we keep
renewing our covenants. Je, unamwamini Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nawe unamukili upya Bwana Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako na Bwana? Ndio. Je, unalikubali neno la Mungu lililo katika agano la kale na agano jipya kuwa ndilo kanuni kuu la imani na maisha? Ndio. Je, unayamini mafundisho makuu ya imani yaliyo katika mambo ya imani yaliyofupishwa yaliyoshaguliwa kutoka hati ya pili ya hati za masharti za imani ya kanisa hili? Ndio. Je, unakili kwamba muundo na wa utawala ulio katika kanisa hili la Presbyterian unafikiana na neno la Mungu, nawe unaahidi katika Bwana kunyenyekea katika presbitari hii na ingineo yote ambayo mpaka ya eneo lake imo katika sehemu unayoishi na pia kunyenyekea kwa vyama vya juu vya kanisa hili? Ndio. Je, unaahidi kufuata umoja na amani ya kanisa hili, kuyainua mafundisho yake imbanda, uongozi na nidhamu, na kuhifadhi moyo wa udugu kwa wafuasi wote wa Bwana? Ndio, Mungu akiwa msaidizi wangu. Je, kwa kandli unavyojua moyo wako sio juhudi kwa anjili ya utukufu wa Mungu, upendo kwa Bwana Yesu Kristo na shauku ya kuwaokoa watu inayo kusukuma na kukufutia zaidi sana kuingia katika kazi takatifu ya uchungaji? Ndio. Je, katika nguvu zako, je, katika nguvu zake Bwana Yesu Kristo unaahidi kuishi maisha mema na kuwa busala katika mwenendo wako wote, na kwamba kwa uaminifu, bidii na moyo mkunjufu utaifanya kazi yako ya uchungaji, ukitafuta katika mambo yote kueneza ufalme wa Mungu? Ndio, Mungu akiwa msaidizi wangu. Je, unakubali mwito huu kuwa mchungaji wa talafa hii ya parokia ya Bahati, na kuahidi kwa njia ya neema kujifunza kujionyesha kuwa mchungaji mwaminifu wa injili katika watu wake? Ndio, Mungu akiwa msaidizi wangu. Thank you very much. Sasa utaingia kwa ile mesa ndio uweze kuandika formula vizuri, tukiomba kwaya watupatie wimbo. Kwaya, ebu tusikie nini ame sign. Bwana sifiwe kanisa. Nitasoma formula, the formula subscribed by Reverend Felix
Moreover, during his induction, I read as it is written, I, Felix Moreover, believe the fundamental doctrines of the Christian faith contained in Article 1 of the Articles Declaratory of the Fundamental Principles of the Presbyterian Church of East Africa. I accept the form of government of this church